Yeah, so Butros ame come through. Butros ame toa ngoma. Butros ni msanii wa Kenya. Amekuwa akifanya poa, like napenda lyrics zake. Ni msanii ana perform fit. Yeah, so ame go ahead akatoa hii challenge, like racheki hii challenge anasema ni ya kujibamba. Like nyola sana anapenda party, nyola sana anapenda like Makali, vitu kaa hizo. Yeah, so ataka take hii challenge. Uniambia una feel aje. Na kama hujafanya hii challenge, tafadhali endo ufanye. Hii challenge sasa hivi inaanza kutrend pale kwa TikTok. Watu wanachangamka vibaya sana. Challenge inafanya fiti. So na ku advise, kimbia ufanye hii challenge tafadhali. Ya bila kupoteza wakati nataka cheki hii challenge uniambia una feel aje. Hebu tucheki. Yeah. I told my wife acha ni misbehave. Vile yo Makali na ni instigate. Unadai bank na mimi CBK. I broke your heart and I do it again. So I went on a date with this big mama. Yeah, ni hivyo tu, challenge rahisi, shika moves, unaweza imba, unaweza dance kama wewe ni dancer. Si lazima tu copy kila kitu yenye msanii fanya, kama una idea yako sio atapenda, hiyo ndio idea au dem. Yeah, tupatane tena kesho nikikuja na content nyingine. So finya hiyo kitu ndokuwe always unajua nini unaenda kufanya pale kwa TikTok, but endelea kesho same place same time, bye.